This guy is very fast. I can see we are stopping. You are a Ugandan man. I like that Toyota. On Oji. Oji. What has happened? Take a center over. I'm going to go to the house. This is a very bad.
The chili will. Oyo kaba karani watambula akakasajja nekatambula kaze ngonga magomezi waka kasajja kuje mulo oyawandika kuje bano buzungu amwetegereza gambo no mwana wakwa karasize kombi kanzu ri karika ina kala ya green ina jetuli ziri okay Kalani mtambu zi. Wampa njabu. Uja mani master uyo. Gumsa jambata. Itika kumisi koda. Kuni master. Kuni master. Master. O ya kwa chike Toyota wano. Hao ni wa Citroen. Eyo Citroen. Eyo mu medika. Lewa na ikakanga wana burunja kamuro kapa. Huyo mkwisha. Kwani zito zilikuwa ngapi mbili? Saja yambu kidanga akantu hapo bana. Manville. Manville. Namuno woze za kwa name bifako. Bana yambu saja yambu kidanga akantu hapo. Ayeyeyeye. I'm going to go to the Easter. So ngate Easter, omuntu mara okulya emmere, tugendeko outdoor. Tugendeko outdoor. Ochira chekuka mama. One time. Ndiyo, eya Easter yero chogo, chogo chigendo. Ono taliyo. December. Balwa nanyu watu bateke. Ana sima se. Event. Ofa. Hali kuja uka kuyiti. Ana kwagati. Event which they not make about Friday. Kati nare we baya. Tusoma kwa sasa. Gomez. Gomez. Gomez.
Yasin tani zagula proto. Yasin nasa. Hey, yagula. Yasin nasa sa tuko. Proto. Ah, wanya alafanya. Acha gula proto. Madengi. Madengi na nakuyomesa. Oya msa ya yegi ndeza. Tundo. Hey, tundo. Tundo kani. Yaga mugumunana na yaga yewa kapuloto aji katete agamba yechi kabuguza aji katete babanga yakugambe ono ye muyindi ono onorai yenyini sira ndo bana biya kuzuma ubani onorai na yaga basukoda waji onorai yapde Uganda manifi.